Mchungaji, nimesikia mafundisho mengi tofauti tofauti kuhusu Utatu Mtakatifu hivi karibuni. Wengine wanasema ni kizungumkuti na sio kwa mujibu wa Biblia. Je, mtazamo wa Waadventista wa Sabato kuhusu hili ni upi? Yusufu, Utatu Mtakatifu ni fundisho la kweli, lakini pia ni msingi wa imani yetu kama Waadventista wa Sabato. Hebu tuichunguze pamoja. Sawa, mchungaji, nionyeshe. Kuna utata gani kuhusu Utatu Mtakatifu? Sawa, baadhi ya utata unatokea watu wanapojaribu kueleza Utatu kikamilifu. Kwanza kabisa ni lazima tukubali kuwa sisi kama wanadamu tumefunuliwa kwa sehemu tu kuhusu siri hii ya uungu, na tukilazimisha kumjua Mungu kwa asilimia 100 tunaweza kujikuta tunakufuru bure. Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 fungu la 29 inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Pia Mithali 25 fungu la 2 inasema, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Hivyo basi, tunapojadili suala la Utatu Mtakatifu ni lazima tukubali kutembea katika mipaka ambayo Mungu mwenyewe ametuwekea katika neno lake. Watu wengine wanaweza kuonyesha kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu linaipinga imani katika Mungu mmoja, imani ambayo tunaidhamini sana. Lakini hapa ndipo pa msingi: Utatu haumaanishi miungu mitatu tofauti, bali Mungu mmoja katika nafsi tatu tofauti: Baba, Mwana ambaye ndiye Yesu, na Roho Mtakatifu. Sawa, naelewa unachosema, lakini ni kwa jinsi gani tunathibitisha imani hii kutoka kwenye Biblia? Swali zuri. Ingawa neno Utatu halionekani katika Biblia, tunapata ishara wazi za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakifanya kazi pamoja. Kwa mfano, katika ubatizo wa Yesu, tunawaona wote hao watatu wakiwepo. Na katika utume mkuu tulioagizwa na Yesu, Yesu anatuamuru kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pia katika Yohana wa kwanza 5 fungu la 8 imeandikwa, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Je, Yesu kuwa mwana wa Mungu kuna maanisha kuwa yeye ni mdogo kuliko Baba? Swali zuri pia, Yusufu. Ingawa Yesu anaitwa mwana, haimaanishi kuwa yeye ni mdogo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanashiriki asili moja ya kimungu na wote ni wa milele. Yesu alichagua kujiwasilisha kwa Baba wakati wa utume wake duniani, akionyesha umoja na mfungamano wao. Lakini, kwani kuna umuhimu gani wa kuelewa Utatu Mtakatifu? Kama ni somo linalochanganya watu sana, ni bora tuachane nalo, tutaelewa vizuri tukifika mbinguni. Kuelewa Utatu kunaimarisha uhusiano wetu na Mungu. Inafunua upendo wa Mungu kwa wanadamu. Pia tunapoelewa dhana hii, tunaweza kudhamini kwa kina kafara ya Yesu kwa ajili yetu, tendo takatifu linalounganisha pengo kati yetu na Mungu. Na asante sana mchungaji. Mungu akubariki. Furahi kusikia hivyo. Kumbuka, Utatu ni siri, lakini ni moja nzuri inayodhihirisha undani wa asili ya Mungu. Funze siri hii kulingana na namna Mungu alivyotufunulia. Maana akili ya Mungu haichunguziki, na ukijaribu kuichunguza sana kupita mipaka uliowekewa utaishia kukufuru. Asante sana mchungaji. Mungu akubariki. Amina. Ubarikiwe pia.